attack mbele kule wote. Attack. Atafuta goli mbele kwa ndani sasa huku kwa Mbombo. Ndani ya box Mbombo anafija. Mbombo! Idris Sailunga Mbombo. Pengine alikuwa anasubiri namba yenye sifuri mbele. Alivyoambiwa tayari dakika 60. Akaona muda ndio kama huu. Ajibu amefurahi mpaka kaingia ndani ya uwanja. Aliona pengine mbona mambo hayaendi kule mbele. Hakupata nafasi yoyote ya wazi zaidi ya hii moja. Wakaenda kudensi pembeni kule. Idris Lunga Mbombo anawatanguliza matajiri wa Chamazi. Ikiwachukua dakika 60 kupata goli moja. Nafasi nzuri kabisa. Uzembe alizoambia City. Utulivu mkubwa sana wa Idris Mbombo akimchagulia nafasi. Wapi aweke mpira mlinda mlango Harun Mandanda. Marking dhaifu ya walinzi wa kati. Yanzi wa kiungo George Sangija. Wachezaji wanne ambao walikuwa wanafanya marking kwa Idris Mbombo. Amechagua wapi aweke ule mpira. Pembezoni kabisa kule kwa mlinda mlango Harun Mandanda anawatanguliza Azam. Sasa ngoma zinachezeka.